Mangadia. Kuja. Hivi mnafanya fanya hapo? Wewe badala ya kuwa ndani class mnafanya prep, mnafanya tu kelele kelele hapo. Na mnacheza cheza. Na mko mnajificha hapo nini? Eh? Mnajificha hapo nyuma nini? Hebu leteni kiboko. Tafuteni kwa hizi miti. Mtu akileta kiboko yoyote yenye ni kidogo kushida hii, mtaniona. Mtajua chemta makuni. Fanya haraka. Wazazi wenu walipiga nini? Walilipa hapa school fees. Ndio mkuja hapa mchezesheze hapa, si ndio? Badala ya kusoma. Eh? Wakine wameenda jumani juu ya corona, nyinyi mko hapa mnacheza. Na nyinyi ni candidates. Fanya haraka. Wewe mangavi wewe. Unachezea chezea nani hapa? Nitakuvuja mifupa yako wewe. Aya. Ufanye haraka. Cheza hapa tu.